na bibi. Niko na mama. Bibi yangu ndio huyu. Awasalimie. Awasalimie. Haya. Natembeya unapendwa. Unapendwa. Joji Natembeya unapendwa. NZOIA unapendwa. NZOIA unapendwa. Kenya nzima unapendwa. www.djmorship.com. Asante sana. Wapendwa wa NZOIA, jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefungua milango yote ya nyumba yangu ya boma lote. Nitawalea nyinyi wote kama wangu bila ubaguzi. Jambo lingine wapendwa, nimewapea mzee roho safi awafanyie kazi. Nitahakikisha kuna amani kwa nyumba so that atimize ile malengo amewapangia nyinyi wote. Ninawapenda sana. Nitawalea forever and ever and ever, amen. God bless NZOIA County. Asante sana. Jambo la mwisho ambao